Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Tunaendelea na somo letu kuelezea na kunukuu kauli mbalimbali za wanazuoni kuhusiana na masala ya hukumu al-ihtifali bil maulidi an-nabawi. Tupo na tunaendelea na kauli za wale waliojuzisha. Baada ya kunukuu kauli mbalimbali ambazo muallifu ametuwekea kwa kumnukuu Ibn Dihya na maelezo yenye kutosha, anaendelea muallifu rahimahullah katika kunukuu, na leo insha Allah tunanukuu maelezo kutoka katika kitabu kinachoitwa Siyaru A'lamin Nubala. Ni katika kitabu maarufu, kitabu kikubwa ambacho ni cha al-Imam Adh-Dhahabi, na muallifu rahimahullah ananukuu kutoka katika juzu ya 22 ukurasa wa 336. Anasema wa amma ihtifaluhu bil maulid. Na al-Imamu Adh-Dhahabi ananukuu maelezo ama anatueleza maelezo kuhusiana na huyu al-Malik al-Mudhaffar ambaye inasemekana katika tarehe kwamba yeye ndiye wa mwanzo alianzisha jambo hili la al-ihtifal bil maulid. Anasema wa amma ihtifaluhu bil maulid, ama kule kufurahika kwake ama kule kuanzisha kwake hii ihtifali al maulid na namna alivyoianzisha, anasema fayaqsuru at-ta'biru anhu, kwa maana tunaeleza kwa maelezo mafupi. Kana al-khalqun yaqsidunahu min al-Iraq, kundi kubwa la watu walikuwa wakienda kwa ajili ya kushereheka na kufurahikia mazazi ya mtume katika mji wa Iraq. Waljaziratu, na ile jaziratul arabi. Watunsabu qibabun khashabin lahu wa liumaraihi, kwa maana na alikuwa anatengenezewa huyu Malik al-Mudhaffar yani anatengenezewa mfano wa vibanda maalumu pamoja na wale viongozi wake. Watuzayanu, na vinapambwa kwa mapambo tofauti tofauti. Wafiha juwaqul maghani wal laibu, na katika sehemu hiyo ambayo alikuwa akiandaa kwa ajili ya ihtifali bil maulid kulikuwa kuna juwaqul maghani wal laibi, kuna watu mbalimbali ambao wanakuwa wakiimba kasida tofauti tofauti. Wayanzilu kulla yawmi al-asri fayaqifu ala kulli qubbati wa yatafarraj, na alikuwa akifika hapo kila kulla yawmi al-asri, kila siku katika muda wa sala ya al-asiri au muda ule wa al-asiri. Fayaqifu ala kulli qubbati wa yatafarraj, na anasimama katika kila qubba wa yatafarraj, na anatazama namna maeneo hayo yalivyokuwa ni yenye kupendeza. Wayamalu dhalika ayyama, na akifanya hivyo kwa muda wa siku nyingi. Wayakhruju min al-baqari wal-ibli wal-ghanami shay'an kathira, na kwa ajili ya kufanya ama kuadhimisha siku hiyo ya maulid ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa ng'ombe, akitoa ngamia, akitoa mbuzi, kwa maana alikuwa akitoa wanyama hawa kwa wingi sana. Fatunharu, wanachinjwa. Watutbakhul alwan, na wanapikwa wanyama hao tofauti tofauti. Wayamalu iddata khila'il sufiyyati, na alikuwa akitoa zawadi mbalimbali za aina tofauti ya mavazi kwa wale ambao walikuwa wakati huo wakijinasibisha na ilmu at-tasawuf. Wayatakallamu al-wa'adhi fil maidani, na walikuwa wakizungumza mahodari katika wazungumzaji wa nyakati hizo katika viwanja hivyo ambavyo yalikuwa yakifanyika au zilikuwa zikifanyika sherehe hizo za Maulidin Nabawi. Fayunfaqu amwalan jazila, akiwapa zawadi kwa kuwapa pesa nyingi. Waqad jamaa lahu Ibn Dihya, na alikusanya Ibn Dihya kitaba al-Maulid, kitabu ambacho alikuwa ameeleza ndani ya kitabu hicho historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa za mtume. Fa'atahu 1000 dinar. Kwa kufanya hivyo Ibn Dihya huyu al-Malik al-Mudhaffar akampa dinari 1000. Wakana mutawadhi'a, na huyu al-Malik al-Mudhaffar katika sifa zake kama anavyomueleza hapa al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lamin Nubala, na ukisikia baadhi ya watu wakieleza wakisema kwamba mwanzilishi wa maulid walikuwa ni Daulatul Fatimia ambao ni Mashia. Hii ni kauli ambayo sio sahihi, na kauli ambazo ni sahihi ni kama alivyonukuu
al-Imamu al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, na tutakuja kuona katika nukuu ya al-Imamu Ibn Kathir ad-Dimishqi, mwanafunzi mkubwa pia wa al-Imamu Ibn Taymiyyah, namna alivyokuwa anamueleza huyu Malik al-Mudhaffar ambaye ndiye wa mwanzo alianzisha jambo hili la Maulid. Sasa hapa anamueleza miongoni mwa sifa zake au baadhi ya sifa zake. Wakana mutawadhian, kwamba al-Malik al-Mudhaffar alikuwa ni mnyenyekevu, khairan, ni mtu mwenye kupenda khairi, sunniya, alikuwa ni mtu ambaye ni madhhabi yake ni ahli sunna wal jamaa, yuhibbu al-fuqaha wal muhaddithina, kwamba yuhibbu al-fuqaha wal muhaddithina, alikuwa akiwapenda wanazuoni wa kisheria, mambo ya kisheria, manake watu wa fiqhi, na muhaddithina, na wale watu wa hadithi. Faida ambayo muallifu rahimahullah anaiweka, anasema kama kana al-ihtifalu bil maulidi hasila fi al-mashriq al-arabi, kama ilivyokuwa hili jambo la ihtifali bil maulidi ni lenye kupatikana upande wa mashariki wa maeneo ya Waarabu, kadhalika kana hasila fi al-maghrib al-arabi, na kule magharibi mwa Waarabu pia walikuwa wakifanya hivyo. Fafil iqtisali akhbari duwali al-maghribi, katika kitabu hiko al-iqtisali akhbari duwali al-maghribi al-aqsa li Abil Abbas an-Nasiri, juzu ya 3 ukurasa wa 90, ananukuu muallifu anasema wa fi sanati 91 wa 600, katika mwaka huo amara Sultani Yusuf ibn Yaqub, huyu ni mwingine yule tuliomueleza katika Siyaru A'lam an-Nubala. Katika nukuu hiyo al-Imamu Dhahabi alikuwa akimueleza al-Malik al-Mudhaffar, na hapa ananukuliwa mwingine katika watawala katika maeneo ya magharibi, huyu Sultani Yusuf ibn Yaqub ibn Abdul Haq bi'amali al-Maulid an-Nabawi wa ta'dhimihi, na yeye alikuwa akifanya jambo hili na kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal ihtifalu lahu wa sayruhu idan, na akifanya ihtifali na ile siku ya Maulidi alikuwa ikifanyika na ikitambulika ni kana kwamba ni siku ya Idi. Minal a'yadi, ni miongoni mwa zile siku ambazo ni za furaha, watu wanafurahika. Fi jami'i biladihi, katika mji wake wote. Wadhalika fi shahri Rabi'il Awwal, alikuwa akiyafanya hayo unapofikia mwezi wa mfungo 6, kama ambavyo sisi tumeamua kuliweka darasa hili kwa sababu mbele kuna mwezi wa mfungo 6 ambao ni mwezi watu wengi wanafanya jambo hili. Hivyo Waislamu wana haki na wana nafasi ya kuyafahamu mambo haya kwa uhakika, kwa undani, kwa mujibu wa kauli za wanazuoni. Kwa hivyo anasema alikuwa akiyafanya hivyo fi shahri Rabi'il Awwal min as-sanati al-madhkura, katika huo mwaka uliotajwa. Wa kana al-amru bihi qad sadara anhu, na amri ya kufanya hivyo ilikuwa inatoka kwa huyu mtawala alikuwa akiitwa Yusuf ibn Yaqub ibn Abdul Haq. Wa huwa bisabrihi min biladi rifi, na kwa uvumilivu wake alikuwa akitoka katika sehemu za mashamba. Fi akhir safari min sana fawasala birasmi iqamatihi, na akafika kwa ajili ya kuhudhuria katika sherehe hizo bihadharati al-Fasi al-Faqihi, kwa kufika kwa huyu katika mji wa al-Fasi kwa huyu al-Faqihi Abu Yahya ibn Abi Sabri. Wa'lam, tambua, annahu qad kana sabaqa Sultani Yusuf fi hadhihi al-manqabati al-mawlidiyya banu al-Izzi fi ashabi sabtata, kwamba hawa ni ashabi sabta, ni katika miji iliyokuwa inapatikana kaskazini mwa nchi ya Morocco au Afrika. Kwa hivyo hawa walimtangulia mfalme huyo katika kufanya jambo hili la maulidi. Fahum awwalu man ahdatha amalu al-maulid al-karim bil maghrib, hawa Banu al-Izzi ndo wa mwanzo walioanzisha jambo hili la al-ihtifali bil maulid an-nabawi katika mji huo wa al-Maghribi. Hizi ni nukuu za wanazuoni, ambazo nukuu hizi wanazozinukuu kwanza ni kutuonesha ni kwamba kwa namna wanavyozinukuu nukuu hizi wao wamekubaliana na jambo hilo, kwa sababu mwisho wa nukuu zao hawajaonesha chochote ambacho kinachoonesha kulipinga ama kulikataa jambo hili. Kwa hawa ni wanazuoni ambao wanakubaliana na ihtifali bil maulid, na wameweka masala haya katika vitabu vyao isharatan, kwa kuashiria kwamba wanayakubali na jambo hili
kwa wao ni jambo ambalo linalofaa. Kwa hizi ni nukuu za wale ambao wanakubali masala ya al-ihtifalu bil maulid na kujuzisha kwa namna ambayo sio ile iliyokatazwa, bali kwa namna ambayo inakubalika. Isipokuwa namna hii inayokubalika wametofautiana katika kukubali kufanyika kwake na wale ambao wamekataa katika kufanyika kwake. Kwa haya machache, endelea kuwa nasi katika kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi yanayohusiana na masala haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.